kukupongeza kwa kazi nzuri, ukubali kututumikia sisi. Obeni, njoo basi, unajificha nini sasa? Njoo bana tuzungumze huko. Mbona maajabu? Huenda amekuwa kawaida ila alikuwa haongei. Huenda ni yeye. Hapana. Huenda huu ni mtego. Sipaswi kumwamini. Beni. Unajua Beni, sikuelewi kabisa yani. Kama umechanganyikiwa vitendo vyako, shida ni nini sasa? Ni sawa, usinielewe tu. Ila mimi najielewa nini nafanya. Wewe ongoza njia. Nimekuleta huku ili dada yangu asijue chochote kinachoendelea. Unaweza ukaniuliza. Beni, mara ya mwisho nakumbuka nilikuwa na wewe kule njiani tukishangaa kile chungu. Ila baada ya hapo sikumbuki kitu. Na ninashangaa sana kwamba nimejikuta tu nipo nyumbani. Sijui imekuwaje na sielewi imekuwaje. Hebu niambie, kilitokea nini baada ya kusogelea kile chungu? Maana ni ajabu sana. Asante. Beni. Vipi sasa? Tuna bali. Safi. Kama kawa. Naona umejikoki. Bwana, si unajua mambo yetu haya. Nataka nikatafute sungura hapo niweke hata supu pale nyumbani. Tushachoka na mambo ya mchicha. Ni kweli. Mimi yenyewe naelekea shamba hapa. Kwenda kuangalia mazao maana nina muda sijafika. Ila kwa kuwa kesho pia na ratiba ya kushuka huko. Basi acha tu nikusindikize twende huko tukawinde. Angalau na mimi nipate kitoweo cha supu maana mboga za majani zimenichosha pia. Sasa acha bwana. Sasa mimi na wewe tunaenda kuwinda na nini? Mimi napenda nikienda kuwinda mwenzangu awe na silaha kama ya kwangu ya kuwindia. Sasa wewe na panga unaenda kufanya nini? Wewe nenda tu shambani. Kale mafenesi, mimi nikipata kitoweo nitakuletea. Sasa wewe unalizarau sasa panga langu. Sasa panga unaenda kufanya nini? Hii ni silaha tosha hii. Wewe unaizarau tu lakini ni silaha tosha hii. Wewe nenda tu shamba kale mafenesi huko. Alafu mimi nikipata kitoweo nitakuletea. Sawa bwana. Mimi naona unanitema tu kijanja. Sawa. Hamna shida basi. Basi njema. Poa.
kisha anasema hahusiki, hali ya kuwa kila kitu kinajiweka wazi kabisa. Yeye ndiye anayehusika katika tukio hili, kisha anasema hana hatia, lazima anahusika vilivyo, na mimi sitalifumia macho hili jambo. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Ina maana Miki ukumbuki chochote? Ndio Beni, sikumbuki kitu. Basi sawa, kama umeshajielewa, ninachokushauri kuwa makini. Kuwa makini kabisa na hicho chungu, maana sasa hivi hakijulikani kiko wapi. Sawa. Beni, umekaa na Miki, huogopi? Jay, kuwa na amani. Miki sasa hivi yuko vizuri, ameshajitambua, salama kabisa. Hapana, huenda nyinyi ni mizimu na sio Beni wa kawaida. Kama kweli ni Beni, niambie mara mwisho kwani unileta kitu gani? Sulileta miogo. Beni, nisikilize kwa makini. Asubuhi nilipokuwa nalima pale nyumbani, Saya alikuja na akaniambia kuhusiana na wewe, na inaonekana bado ana kisasi juu yako. Hivyo basi nikaona ya kwamba hili jambo sio la kulipuuzia, ni bora nikutafute ili nikueleze habari hizi. Kwa hiyo basi unapaswa kuwa makini juu ya Sai. Aha. Hata mimi alikuja nyumbani kwetu. Huenda ameanzia kwangu au ameanzia kwako. Na ameongea huo upuzi wake na nimemsikiliza, ila nimemwambia mimi sijahusika na kumzuru mpenzi wake. Lakini ninachokushauri tu, ondoa hicho kitu akilini mwako. Yule anaonekana ameshachanganyikiwa, hawezi kunifanya chochote. Ni sawa unaposema, lakini mimi nimeona hili jambo sio la kulipuuzia, na ndio maana hata nikaamua kutoka nyumbani ili nikutafute nje nikueleza habari hizi, kwa sababu jinsi alivyokuja alikuwa na ghadhabu sana na alikuwa na hasira juu ya jambo hili, na ndio maana hata mimi nikaamua nikutafute ili nikueleza habari hizi. Kwa hiyo basi jihadhari juu yake. Ni sawa, ndio maana nimekwambia achana naye, atakuwa amechanganyikiwa yule, hawezi kunifanya chochote.